Tujipigie makofi wote kwa pamoja. Haya, naomba nisipoteze muda niende sasa right into it kwa kualika speakers ambao wapo. Kwa ambao wanaangalia kwa sababu this is also being pre-recorded. Karibuni sana kwenye event yetu nzuri ambayo tumekuwa na wakati mzuri sana na session 2 zimeshapita. Na sasa hivi tunaenda kuwa na session nyingine ya mwisho ambayo it's gonna be fun. Tumekuwa na foundation nzuri ya mambo ya kutengeneza personality zetu. Sasa it's time we are going to have conversations za kukuza hizo personality zetu ili ziwe much better. Watu ambao wanafuatilia ulimwengu wa speaking na inspiring nchi yetu na nini wanamfahamu huyu mtu kama miongoni mwa watu ambao wamekuwepo kwenye hii game the longest. Amefanya mambo mengi sana, amekuwa akisupport vijana wengi sana. Yeye ni MC, mimi pia ni MC, kwa nafahamu kazi kubwa ambayo anaifanya katika kunacha na kutrain na kumentor watu wengine waweze kukua na kupita kwenye the same njia. Yani anaenda kusafisha barabara ili wanaopita wasistruggle sana. One of the smartest minds I know kwenye hili taifa. Kila siku namuuliza, why are you not being used by this country? Why are you like not being like a mkuu wa mkoa or something? And majibu yake yananipaga, yani bado hajawahi kusit right with me because of how much he knows. Naona anaweza katufaa sana kwenye hili taifa, but I don't know, maybe in the future, let's hope. Kwa hiyo ni mtu mmoja ambaye amekuwa wa muhimu sana kwenye hili taifa. Anafanya kazi kubwa. Hapa ninavyoongea na wewe, alikuwa ameitwa asubuhi kwenye ofisi ya waziri mkuu. Alikuwa session yake ilikuwa inatakiwa asubuhi, akapigiwa simu na waziri mkuu, akaitwa kwenye ofisi ya waziri mkuu kwenda kwenye kikao. Akaniambia, kaka, I cannot say who is bigger, who is not bigger, lakini wewe mwenyewe pima, naenda kwenye ofisi ya waziri mkuu, tutaonana. Na kwa namna ambavyo alikuwa amechoka, asingetakiwa awepo hapa sasa hivi. Amechoka, you can see it in his face, amechoka sana. Lakini is here out of respect, na respect kwenu ninyi pia, kwa sababu anajua mlimuona kwamba kwenye posta kwamba atakuja. Nimemuintroduce kwa details kwa sababu I love this guy. Should we say that? Is this a safe space? I love this guy. Napenda kila anachokifanya, napenda everything about him. My good brother, my good friend, MC Luvanda. Karibu brother. Jamani, tumuongezee makofi mengi basi. Kwenye hivi vitu ambavyo huwa tunavifanya au kwenye haya maisha ambayo tunakimbizana, I insist sana katika mambo ya kunetwork na kufahamiana na watu, kwa sababu wakati mwingine kwenye haya maisha unaweza kukutana na watu mkafaana kwenye kuwa labda marafiki au nini, alafu in the long run mkaenda mpaka mkaanza kuwa good friend, na hata mkaanza kuwa sasa kama familia, kiasi kwamba mtu anaweza kabeba kitu chako kama cha kwake, akiona kimekwama anaona ni cha kwake kimekwama. This is a very good friend of mine. Tumekuwa tukifanya naye mambo mengi sana kwenye parts mbalimbali, na tumekuwa tukisupportiana sana kwenye vitu vingi, including this event. Input yake imekuwa massive. Watu wengine ambao mpo humu ndani probably mpo hata hamnifahamu, mpo kwa sababu yake, na wengine wapo kwa sababu ya speakers fulani, lakini amekuwa ni sehemu ya mafanikio makubwa sana ya hii event. My very good friend Jacqueline Daniel Nyambabe. Ngoja. Hey, nimekumbuka. This girl is also a CPA Tanzanian 1 wa mwaka wa hii CPA iliyopita. Jacqueline Daniel Nyambabe, karibu. Haya, katika madarasa ambayo ni magumu sana kukua nayo na katika vitu ambavyo ni vigumu kama ambavyo nilim-introduce Neema and have a conversation about. Brother Abbas ni mtu ambaye amejisegregate na kukaa kwenye hiyo pati ya kuhakikisha kwamba anawasaidia Watanzania katika kukuza na kugenerate na kucreate wealth, sustainable wealth ambayo inaweza ikaenda down the generations, na amekuwa akifanya hiyo kazi for quite some time, and I am happy that we have him with us today. Naomba wakati anakuja tumpigie makofi mengi brother Abbas Kimvuli.
Let's just get right into it kwa ajili ya kuwasaidia kupata more kuliko vitu ambavyo vinazungumziwa. Labda kwa kifupi kaka, najua nimewa introduce kwa part yangu, lakini karibu useme kuhusu wewe na usalimie watu kwa kifupi, alafu we'll get right into it. Karibu kaka. Habari ya size jamani. Kwa majina mimi naitwa Abbas Kimvuli. Mimi ni mfanyabiashara lakini pia ni mwekezaji hasa katika soko la hisa. Na pia nimekuwa nikifundisha watu kuhusu masuala ya hisa, kwa sababu hisa imekuwa ni topic kidogo ambayo imekuwa ni ngumu kwa watu wengi kuweza kuelewa wapi niwekeze, nifanye nini ili nianze uwekezaji. Kwa hiyo nimechukua nafasi hiyo ili niweze kuwafundisha watu kuhusu uwekezaji katika hisa. Asante. Jacqueline, karibu. Asante. Habari za mchana. Salama. Kwa majina naitwa Jacqueline Daniel Nyambabe. Correct haraka iwezekanavyo. CPAT. Sijazoea jamani, ni mpya fresh. CPAT Jacqueline Daniel Nyambabe. Mimi najishughulisha na event planning, nafanya masuala ya upambaji wa sherehe, na kama MC Jose alivyosema, sisi tumekuwa ni moja ya sponsors. Naamini ukumbi wetu leo umependeza kabisa. Yes. So mimi pamoja na my partner yuko pale, anaitwa Catherine. Kwa pamoja tuna form CJ Events. Lakini vile vile mimi pia ni auditor by profession, nafanya ukaguzi wa mahesabu. Lakini nafurahi kwamba leo nimepata nafasi ya kuweza kuwa na mentor wangu hapa, Abasi. Ni mtu ambaye wakati naanza safari yangu ya uwekezaji katika hisa nilimuita, nikakaa naye. Kwa hata nyinyi mnavyokuja hapa mna bahati. Actually mimi I paid more to sit with him na kuweza kuacquire the right knowledge kabla sijaanza safari yangu ya uwekezaji. So I'm happy to be here kujifunza kutoka kwake. Yes, na pia kujifunza mengi kupitia speakers wengine, na mimi pia kushare nilivyo navyo. Asante. Karibu my brother. Asante. Mimi naitwa Anton Luvanda, almaarufu, wazaramu wanasema almaarufu kama MC Luvanda. Lakini mimi ni by profession I'm a diplomat. Lakini kwa kazi za mtaani mimi ni ex-banker. Niliwahi kuwa banker kwa miaka 4 mitatu, I don't remember exactly, lakini I think miaka 4. And then nikaamua kustaafu. And then nikaingia mtaani, najishughulisha zaidi na event planning and event management, lakini pia tunafanya resource mobilization for the government, also for the private sector. Na kipaji ambacho Mungu amenipa ni kufundisha. Kwa hiyo most of the time I share my thoughts, my experience, na call yangu kubwa ni upande wa vijana, lakini approach yangu kubwa ni personal development, especially kwenye behavioral change. Yes. Karibuni sana. I am very happy to have you all here, na tumefurahi sana kuwa na ninyi hapa. So tuanze na kaka Luvanda. No. Miongoni mwa watu ambao wamemanage kudevelop personal brand ambayo imekuwa ikiaminika sana, kuanzia kwa watu binafsi, kuanzia kwa makampuni, kuanzia kwa serikali. I just said here, sio kwamba nilikuwa na gaslight au nilikuwa nasema kitu ambacho nilikuwa na kipaka vitu. Ni kweli alikuwa ameitwa kwenye ofisi ya waziri mkuu. Alikuwa ananiambia hapa kwamba alikuwa ameitwa ndio maana akachelewa kufika. Being able to create your brand katika point ambayo you're being trusted paka by the governments na entities zake na watu wakubwa, prominent people wa nchi. What is your personal branding process? Au labda unaweza pia ukatuambia kwa sababu kuna mtu alishare na mimi ile swali jana usiku, alisema tafadhali naomba unisaidie kumuuliza Luvanda personal journey, natamani aiongelee safari yake, and if he can tell us as raw as possible, I will appreciate. So I think it's the blend of both. Karibu. Okay. Asante sana Jose. Na before kabla siendelea niseme tu kwamba hongera. Hii kitu ulichokifanya ni kitu kikubwa sana. Na inawezekana kwa Tanzania, I think hatujampigia makofi vizuri. Tumpigie makofi jamani vizuri.
Yeah, naweza kusema kwamba inawezekana. I might be wrong, but inawezekana ndio show ya kwanza kwa Tanzania ambayo hatuzungumzi umbea na udaku, tunazungumza kuhusu personal development na ni live podcast kama hivi, and I think this is the future. Kwa hiyo once again congratulations, hongera sana. Cha pili, mimi historia yangu ni ndefu kidogo na for the sake of time naomba nisiongelee sana. Nimeshaongea hii pia iko kwenye mitandao, especially YouTube. Most of the time I talk about my story, naongelea kuhusu hadithi yangu, kwa hiyo unaweza kuifuatilia, ila kwa kifupi sana. Sasa sijui nianzie wapi, lakini ngoja nianzie juu. Maana nikisema nianzie chini itakuwa ngumu. Mimi nimesoma seminari, ndio maana watu wengi wanafikiri mimi mchungaji kwa sababu naongea sana mambo ya Biblia kidogo, sio sana kama yule bwana aliyokaa hapa Jonathan, yule kanizidi. Lakini nimesoma mambo ya political science and public administration, lakini nikameja kwenye international relations, mahusiano ya kimataifa. Na ndoto yangu ya kwanza kabisa ilikuwa ni kwanza mimi nilitaka kuwa pilot. Pilot ndio nilikuwa naamini hivyo, na mpaka leo mimi napenda ndege. Mimi nishashona mpaka uniform za pilot, na ndio maana mpaka leo mimi naitwa Captain Mopao. I'm a captain. Kwa napenda, inawezekana siku moja. Sasa sijasomea pilot, inawezekana nikanunua private jet maybe, I don't know. I'll still on. So sijaizika hiyo ndoto bado. Kwa hiyo lakini wakati naingia darasa la form 1 tulikosa mwalimu mzuri wa hisabati. Kwa hiyo tukashindwa kupata ule msingi mzuri. Na unajua hesabu ni ugonjwa wa taifa. And then mwalimu wetu wa physics pia alikuwa sijui ni Nigeria yule, kwa hiyo tulikuwa tunashindwa kumuelewa. Ni Mnyakyusa lakini anaongea kama Nigeria, anaitwa Mr. Lusajo. Tulikuwa tunashindwa kabisa kumuelewa. Kwa hiyo physics na ikawa changamoto. But kaka, excuse zako zina make sense. Sana. So, yani ni very legit. Very legit yani. Azihusiani na wewe kabisa. Tatizo liko wewe. Tatizo sio mimi. Mimi na ndoto, ndio maana nakwambia tatizo ni watu. Ni watu tu. Kama like most of us will be. But nilipofika sasa nimemaliza form 4. Form 3 nikaanza kujitafuta. Nikajitafuta zaidi, na tulikuwa naongea na Bas pia na my sister pale kwamba semina kama hizi usizidharau. Yaani mnavokaa hapa jamani, kuna mtu maisha yake yatabadilika kabisa kwa sababu tu ya conversation kama hizi. Mimi nilianza kujiengage kwenye conversation kama hizi kupitia vitabu back in the days. Kwa nilikuwa nasoma sana vitabu. Nikaja kugundua kuna kitabu kimoja nikisoma cha Dr. Miles Monroe kinaitwa In Pursuit of Purpose. Jinsi ya kugundua kusudi la Mwenyezi Mungu maishani mwako. Kwa mara ya kwanza ndo nasikia kwamba kumbe kuna kusudi Mwenyezi Mungu analo dhidi yangu. Kwa hiyo bwana alikuwa anaeleza jinsi ambavyo unaweza ukajitafuta ukajipata. Na mimi nikaanza kujitafuta, strength zangu ni nini, weakness zangu ni nini. Nikaona kabisa mambo ya sayansi sio ya kwangu. Mimi ni mtu wa arts. Alafu changamoto ni kwamba nilikuwa na perform. Na kipindi kile mtu akisoma sayansi anaonekana na akili. Yani wewe unasoma arts kama vile maisha yashakushinda. Mwalimu wangu wa physics akanifuata, akaniambia Luvanda, of all people wewe umedrop science. Alafu akanikera, akaniambia unaenda kusoma history, maana arts largely unasoma history na nini Sasa unasoma history ili ufanye kazi museum, yani makumbusho ya taifa. Nijisikia vibaya. Sasa lakini moyoni nikasema sasa umesoma physics mbona uko hapa? Ila sikumwambia kimoyo. Sasa kilichotokea nikasema baada ya kuingia nikasoma HGL na nikaenda shule inaitwa Eliboru iko kule Arusha. Na rafiki yangu mmoja yuko Eliboru hapa, Exeborian yuko pale, naomba tupungie. So Eliborians back in the days, mtu akienda Eliboru you were a special student. And I was the only person kutoka darasa letu kwenda Eliboru. Sasa ukishasoma arts, kinachokuja the most prominent career that you can pursue ukiwa chuo ni nini? Sheria, law. Baadaye nikafika kule bado nikaendelea kujitafuta. Kweli mimi natakiwa kuwa mwanasheria, mimi na huruma sana. Naweza nikamfunga mtu, nikamsimamia mtu, afu mimi ni mwana seminari. Yaani unajua hapa ni uongo, jamaa kaua, inabidi umtetee. Nikaona hii sio career yangu. Na katisha vitu vingi sana ili tuweze kucapture na muda. Nikaenda kusoma political science and public administration. Wewe unachokisema kwamba kwa nini mpaka sasa hivi labda sijaingia serikalini kuwa kiongozi, mimi naamini kwenye timeline ya Mwenyezi Mungu.
what you see, if you see a leadership in me is because something in me. Mimi maisha yangu yote nimekuwa kiongozi tangu nikiwa shule ya msingi, sekondari mpaka chuo. That's a story for another day, but leadership is in me and I thank God. Na lakini Robert Sharma pia anasema kuna kiongozi ambaye hana cheo, a leader without a title. Kitabu ukisome, you will learn to make impact without having a political position. Mara nyingi tunapozungumza viongozi watu wanafikiria hao political leaders, but you can still make an impact hata kama sio kiongozi. Lakini mimi naamini kwenye timeline ya Mungu kwamba itafika wakati Mungu atanipa hiyo nafasi ya uongozi. Asante Shamira kwa kupiga makofi. Kwa sababu Shamira na Abbas wanasema inshallah. Inshallah. Kwa hiyo na mimi mara nyingi sana, sijajua ni tabia yangu au nini, I'm very reserved person. Huwa sina kiherehere. Kwa hiyo niko radhi niteuliwe, lakini siko radhi kwenda kugombea. Lakini unautaka nipeni. Mimi sio mtu wa namna hiyo. Ila ukinipa majukumu nitakufanyia. Kwa hiyo kwa sababu kuna zile nafasi za uteuzi, basi naweza tukaendelea. Cut the story short, nilipofika chuo nikasoma nikamaliza, lakini very interesting. Tulipokuwa chuoni, kwa sababu ya kusoma vitu hivi ambavyo ni nje, mimi nilikuwa nasoma sana vitu ambavyo havitoki kwenye mtihani kuliko vinavyotoka kwenye mtihani. Ndio karakta yangu. Kwa hiyo nasoma vitabu vingi vya personal development kuliko kusomea mtihani. Ila nina kipaji kimoja ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia. Mimi nina uwezo wa kusikiliza alafu nikaelewa na nikakumbuka nilichojifunza. Kwa hata darasani mimi chuoni kulikuwa na watu wana madaftari 7 ya kozi nzima. Mimi nilikuwa na madaftari sio mawili. Humo naandika kila kitu. Nasikiliza afu pale yaani lecture anaanza kaongea nusu saa, mimi nikaandika maneno mawili. Hapa anachomaanisha ni hiki. Basi. Na nikisoma yale mawili na download. Sasa nilipokuwa nasoma vitabu vya nje, nikawa najifunza kwamba maisha ni zaidi ya elimu ya darasani. Kwa mimi niko chuo nikaanza kufanya kazi za kujiajiri nje. Na kazi zilizokuwa nazifanya zilikuwa composition of varieties. Lakini ndizo ambazo zilinisaidia ku break even mtaani. Kazi ya kwanza ambayo ilikuwa ni official ya utangazaji, wakati sijasomea utangazaji. Siku nimemaliza chuo nikasema sasa hivi nina muda. Maana kipindi nilikuwa nasoma huku nafanya kazi. Nikasema kwa sababu nina muda, ngoja niende sasa nika apply kazi Diamond Trust Bank, DTB. Benki ilikuwa ngumu kabisa. Lakini kwenye interview wakasema wewe una experience gani? Kama mimi ni mtangazaji. Kwenye ile kazi wanataka marketing officer. Kwa hiyo tayari nafanya nini? Na fit. Kwamba wewe ni mtu tayari unazoea kuongea na watu. In short, nilifanya ile kazi vizuri, nikaenda tena nikahamisha benki, nikaenda DTB, Stanbic. Nilipofika Stanbic, baada ya kufanya kazi nafikiri ndio hiyo miaka 3, nikaamua sasa kuresign. Na kuresign haikuwa rahisi, lakini kwa sababu ya personal development, mimi nimesoma kitabu kinaitwa Rich Dad Poor Dad, and I recommend everyone of us akitafute kile kitabu. Okay. Kama uko hapa unataka kuwa na nidhamu ya fedha, mjasiriamali ambaye anajitambua, mtu ambaye anataka kweli ku break even kwenye maisha, kasome hicho kitabu. Ana vitabu vingi sana. Cash for Quadrant, Why Want You Become Rich, and so many other books. Lakini anza na hicho cha Rich Dad Poor Dad. Mimi ndo alinisaidia. Mimi nimekaa benki, kuna watu wamekaa miaka 15. Lakini mindset walizonazo ni tofauti na za mimi. Nawaambia bwana mimi naacha kazi, kila mtu, wewe unaachaje kazi? Watu watafuta ajira. Wewe tena uko benki. Na mimi sikufukuzwa, mimi I was a performer. HR nakumbuka aliniita ofisini akasema sasa hii barua yako mimi si sign. Wewe nenda, yakikushinda njoo. Yaani technically utakuja acha kazi. Lakini nikamwambia madam mimi naacha ndo natoka. Nikaanzisha kampuni ya kwanza ilikufa, ya pili ndio hiyo tumesimama nayo mpaka sasa hivi, lakini the rest is a story. I've tried to compress the history in order to give you. Sasa tukija to connect na personal branding. I think brand kama brand ni uhalisia wako, being authentic, who you are and what do you want to represent. Unataka ku represent nini? Mimi kwenye upande wa personal branding, kwa sababu pia nimesoma seminari kule, tumefundishwa kuwa wa kweli. Kwa hiyo mimi kwa kadri nilivyokuwa najitahidi kuwa authentic. Na mimi naogopa sana maisha fake sana.
nimekutana na watu wengi ambao wanafanya vitu fake, lakini mimi nilijitahidi sana kuwa authentic. That's number 1. Number 2, nilikuwa najitahidi sana kuwa consistent. Sisi tunaingia kwenye game ya UMC, ma-MC waliotutangulia walikuwa wanavaa viatu vimenyanyuka hivi. Unafahamu vile viatu vinakwenda mpaka vinakata kona, vinanyanyuka juu, vya jokeli vile. Because they were jokers, walikuwa wanaitwa msema chochote. Yaani MC anaongea mpaka kipara unaona kabisa kinatoa jasho jembamba. MC akaenda kulala amechoka kwa sababu ameongea sana. Sisi tukasema why don't we change the game? Kwa nini tusiwe tunaongea kidogo afu tunavaa vizuri? Sio lazima uvae kiatu kimenyanyuka. Na kwa sababu pia nilikuwa na corporate influence ya benki, kwa hiyo nikaanza kuvaa tofauti. And then I started speaking less. Nikawa naenda straight to the point. Watu wakaanza kupenda, huyu MC apotezi muda bwana. Huyu MC amenyoka. Ndio hiyo. Kwa sababu sifa moja MC watu wengi ni kuongea. Lakini mimi kuna video nilitengeneza back in the days, ilikuwa ni DVD ya kuwasaidia watu kwa MC. The point number 1, nimeongea point 7. Point number 1 nawaambia watu UMC sio kuongea. Yaani watu wengi wanasema huyu anaongea sana, angekuwa MC. Jamani, hiyo si sifa ya kwanza ya MC. Sifa ya kwanza ya MC mzuri ni anayejua kuratibu matukio. Yeah. How do you coordinate, plan, watu tukitoka tukio gani tufanye nini? We mtu anauliza, jamani, mtu wa keki yuko wapi jamani, atusaidie visu hapa. Hilo sio tangazo la audience, hilo ni tangazo la mtu wa keki vendor. Mtafute chini kwa chini, lakini ukikosa organization skills inasumbua. So I'm very consistent with what I do. I'm very strict, lakini pia nime incorporate some of the brand elements za corporate. Kuheshimu watu. Mimi hata page yangu ukienda ya Instagram utakaa kukuta mzee kalewa anaanza kukatika afu nikamposti. Hayo ni mambo ambayo unatakiwa kuyachuja na kuokoa muda. Sisi kipindi kile ma-MC ilikuwa watu wanakula saa 7, saa 8 usiku. Hapa katikati chai tu, yani hamna kitu mtu amefanya. Ni kuwatesa watu. Mtu anaongea anabakiwa na watu 20 wakati walikuwa watu 400 na bado anaendelea kuongea. MC unatangaza nini kwa wakati huo? Yani watu wamechoka, lakini MC anakuwa mtu wa mada. Yani mahubiri yashahubiriwa kanisani, ila na wewe kwa sababu unaujua mstari unataka kugongelea. Sasa sijasema kutoa mada ni vibaya, wapo wa kitchen party, hilo ni fungu lao. Lakini wewe ambaye si wa kitchen party, don't dare doing that. So save time. So those are the very few. Nikianza kuongea hapo, I will take over this podcast na itakuwa about Luvanda. Yeah. So that little bit about branding, but I recommend takeaway is that naomba kasome. Sasa hivi nyinyi mna bahati na kitu kinaitwa AI. Unaweza tukauliza how to build my personal brand, ikakupa kila kitu. Sisi zamani ilikuwa lazima uende library. Kama usomi imekula kwako. I'm so surprised. Sika tunaanza kulikuwa hamna Instagram, hakuna Facebook. Facebook ilikuja juzi hapa. Hata ilivyokuja internet yetu ilikuwa iko very slow. Watu ambao wanapata internet walikuwa wachache. Kwa hata wafanyabiashara ambao mko hapa, nyinyi mna mazingira mazuri zaidi. Unaweza kauza online. Page yako, anza na page yako. Unajibrand vipi kwenye page yako? Hapo tukiingilia kwenye post zako, zinakuongelea wewe na biashara yako, au zinaongea vitu ambavyo ni very inconsistent kiasi ambacho hata algorithm inashindwa sasa ikupeleke wapi? Maana leo unaposti misiba, hata misiba ya jirani unapost tu, jamani jirani yetu huyu rest in peace. Huku unaposti sijui migomba, kilimo cha migomba. Sasa inashindwa kuelewa huyu tumweke muandaa mazishi au mkulima wa migomba, inashindwa ikuuze vipi. So be consistent with what you want to sell. Kama ni muuza nguo, uza nguo vizuri. Kama ni podcaster, fanya podcasting vizuri. Ukiunganisha kama na UMC, basi kuwe na consistency. Mimi mpaka nimefungua page 2 sasa hivi, nimeongeza ya 3 because I want to be consistent. Haya mambo ambayo naongea motivation na nini, na account yake nimeifungulia, ni Luvanda 255. Lakini mambo yote ya events na entertainment nimeyafungulia page inaitwa MC Luvanda. Kwa sababu niligundua kwamba pia nikianza kushare views zangu, kuna wengine wale wa entertainment oya amsha hawapendi mambo haya. Wengine wanataka mambo magumu tu. Kwa hiyo nikasema hawa ni separate kule kwao. Kwa hiyo brand pia inabidi ifike mahali ujue kuzi separate ili uweze kufanikiwa. Nimeongea sana, naomba nipumzike kidogo nisije nikakukata ndugu yangu. Excellent. Tumpigie makofi jamani. Umeelewa process ya branding Dada Jacqueline,
Couple of months ago ulimaliza mitihani yako na ukawa namba 1 Tanzania kwenye CPA, yeah? Hivi zawadi bado haujazipokea? Bado. Ukizipokea namba zangu utaweka namba zinapita chini. So you have done a very good job kwenye ku maximize whatever it is that can be maximized kwenye part ya elimu na hii part ya elimu ya darasani na maanisha. CPA is a very high educational level kwa hii nchi yetu. Wewe kama mtu ambaye ni experienced kwenye safari ya elimu na kwenye safari ya biashara na kwenye safari ya ajira, ni kitu gani ambacho unaona ni misconception number 1? Kwa sababu hii elimu yetu ina tabia ya kupakwa uchafu sometimes. Dada Jocelyn alikuwa hapo akasema wakati mwingine labda elimu yetu is a broken tool, ni kifaa ambacho kiko broken, lakini mwisho wa siku ndio kifaa tulichonacho kwa sasa. So how do you work na kile ambacho unacho kwa sasa hivi? How important is education to you na unachokifanya? Okay, asante. Well, sikuwahi kuwasikia Jocelyn alivyosema, but he has a point there kwamba kinacho matter ni kwamba how do you use what you have. Sawa. The same kwa sababu elimu, kuna elimu za aina mbili. Kuna elimu ambayo iko rasmi na elimu ambayo sio rasmi. Rasmi ndio tunapata darasani, vyuoni, na isiyo rasmi manake ni zile interpersonal skills ambazo unafanya mwenyewe, yani your own effort. Utafundishwa katika maisha, utafundishwa na familia, utafundishwa kupitia vitu mbalimbali ambavyo unavipitia. Na hivi vitu vyote ni very important katika growth yako wewe, kutokana na malengo ambayo wewe umejiwekea unataka kufika. So nikijiongelea mimi kama mimi ni mfanyabiashara, lakini ninaitumiaje elimu yangu kuweza kufanya biashara? There is a way kwa sababu elimu inakupatia uwezo mkubwa sana wa kufikiri. Tunafanya mitihani, sawa kuna saa unakutana na swali hujalisoma, lakini akili inachangamka kujibu lile swali. So elimu inatufungua sana akili, inatupatia uwezo wa problem solving techniques ambazo ukizitumia katika kila eneo la maisha yako. Sababu naongelea kwangu, natumia katika biashara yangu. Mimi nipo katika biashara ambayo ina changamoto sana ya mapambo. Nadhani jana tulikuwa tunaongea ukaniuliza, Jackie, hivi ndio kila weekend unapitia hivi changamoto hizi? Maana sijui vijana wamepotea na nini. Lakini katika kitu nadhani nipo vizuri sana nikiwa ukumbini labda nafanya mapambo, ni kusolve matatizo. Kwa sababu changamoto ikitokea, labda ulipanga uweke stage, sijui vijana wamesahau nini, hapo you have to think of an alternative way. Sawa, lakini mimi naamini brain yangu imekuwa that sharp kwa sababu ya the way ninajiendeleza katika elimu. And elimu pia inakupatia fursa sawa nyingi. Mimi nasemaga elimu ni kama insurance. Sawa. Nakumbuka one of my mentors, mimi napenda sana kuwa na mentors kwa sababu naamini ukijifunza kutoka kwa watu ambao wamekutangulia na wanafanya vizuri, manake na wewe utaenda kuwa vile au utaenda kuwa vizuri zaidi. So maana yangu ni kwamba elimu ni insurance. Aliniambia mentor wangu kwamba if anything goes wrong, sawa, unaweza ukaipaka elimu yako ukaenda. Na I think ni kitu nilifanya mimi nadhani mwaka 2020 wakati wa corona and all. Mimi I still got a job na elimu yangu, sababu mimi nimefanya mambo ya auditing na aweza nikafanya accounting. So still nikaweza kupeleka vitu vyangu na vikanipatia something to do. So na elimu, tunavyosema elimu haina mwisho, elimu haina mwisho. Kwa elimu inakusaidia sio tu kwa ajili uende ukaajiriwe, lakini elimu inakupatia we mwenyewe uwezo wa kufikiria, lakini inakufungulia fursa nyingi. Yes. Excellent.
Kaka, brother Abbas, speaking of elimu, naomba unisaidie kufahamu jibu la hili swali katika nyanja mbili. Elimu yetu ya Tanzania kama tulivyosema it's a broken tool. Ni ukweli ambao hatuwezi kuepuka. Elimu yetu ina fault zake, lakini at the end of the day ni elimu yetu ina mahali inapotusogeza. Sio sawa na tungekuwa labda hatuna elimu kabisa. No, na miongoni mwa fault ambazo hizi elimu zinayo, kama nitakuwa nakosea mtani correct, elimu ya Tanzania kwa kiasi kikubwa ina ugonjwa mkubwa sana ya kutrain waajiriwa. Inatengeneza pool ya waajiriwa wengi sana hapa nchini Tanzania. Sababu tatizo lake lingine la pili, kuna vitu ambavyo naona kama ni more important to be taught in school lakini havifundishwi. Which is where you come in. Vitu ambavyo wewe unavifundisha vinaonekana kama ni vitu vya maana, yani kungetakiwa kuwe kuna like, kwa sababu mimi nimesoma banking and mimi na degree ya banking and finance. Hivyo vitu ambavyo wewe unavifundisha mimi nimevisoma kwa sababu nimesoma hiyo course. Lakini ni vitu ambavyo ni muhimu kiasi kwamba ilitakiwa labda hata kwenye form 3 kuwe kuna topic au form 2 like somewhere there, wakati mtoto anakuwa by the time anakuja kufika form 6 anajua stock ni nini, anajua investment za aina hiyo zina operate vipi. Sasa kwa sababu kumekuwa na myths na uongo unaozunguka kwenye hizo investment, wengine wanaona kama ni zile get rich quick schemes na nini, inafanya watu wanakuwa na changamoto kubwa sana kuadapt kwenye hiyo dunia, na wewe unaweza ukawa ni shahidi. You're probably facing that problem. So naomba kwa niaba ya wote ambao tupo humu ndani, kwa kifupi sana utusaidie, utupe kwanza overview, kwa sababu ili uweze kujibu ili swali ninalokuuliza lazima tujue unazungumzia nini, si ndio? Kwa tunaomba overview ya the whole concept ya hisa, au kwa Kiingereza inaitwa stock market, ina operate vipi, inafanya vipi kazi kwa kifupi tu. Alafu ukishamaliza uje sasa part B ambayo unadhani solution ya hili tatizo ambalo tunalo la vitu fulani ambavyo vinahusika kutengeneza maisha yetu kama Watanzania havifundishwi shuleni. How do we go about that? Karibu. Sawa. Nikianza na swala la kwanza kuhusu stock market ni nini au hisa ni nini. Kwa ufupi kabisa, tunaposema hisa inawakilisha umiliki wako katika biashara. Kwa ufupi kabisa na kwa lugha rahisi. Yaani mimi na wewe tumeanzisha kampuni, tunafanya biashara yoyote, inategemea sasa tumechangia kiasi gani. Kama mimi na wewe tumechangia nusu kwa nusu, maana yake tutakuwa na umiliki wa 50% kwa 50 na whatever. Inategemea sasa na tulivyochangia. Kwa hiyo hisa ni umiliki wa kampuni. Kwa tunaposema unanunua hisa ya CRDB au ya NMB au ya Swissport, maana yake unanunua sehemu ya umiliki wa hiyo kampuni. Kwa hiyo wewe unakuwa ni mmiliki, owner. Kampuni inapopata faida na wewe unapata faida, na kampuni inapopata hasara na wewe unapata hasara. Sasa mimi na wewe tumeanzisha kampuni, tuna operate, tunatengeneza faida. Lakini inaweza ikatokea mimi nataka nitoke kwenye hiyo kampuni. Tunafanyaje? Kwa hiyo hapo sasa ndio ilipokuja soko la hisa, kukuwezesha wewe mmiliki uweze kuuza hisa zako kwa watu wengine. Kwa sababu hapo awali ilikuwa ni shida, mimi nataka nitoke, tumefanya biashara, kwa sababu zangu zozote nataka nitoke. Lakini pia soko la hisa linasaidia, kwa mfano tumefungua kampuni na tuna operate, lakini imefika kipindi tunataka tuongeze mtaji wetu, tunataka tu expand operations zetu, labda kutoka Tanzania tunataka tuende Kenya na sehemu nyingine. Sasa tuna option mbili. Option ya kwanza ni kuweza kukopa, lakini option ya pili tunasema ni equity, kuweza kuuza sehemu ya umiliki wetu kwenda kwa watu wengine. Kwa hiyo tuko mimi na wewe, tunamuinvite brother Luvanda. Kwa hiyo sasa tunaipeleka hii kampuni kwenye public. Kwa hiyo soko la hisa linasaidia pia kwa kampuni kuweza kupata mtaji kwa kuuza sehemu ya umiliki ya sehemu yake, yani wanauza sehemu ya umiliki. Kwa kama tulikuwa tunamiliki 100%, mimi na wewe tunaweza tukasema bwana tuuze 25% ili tuweze kupata mtaji wa sisi kuweza kuexpand.
Na ni kweli kumekuwa na changamoto sana kwenye swala la elimu. Kwa mfano kama mimi, hisa nilikuwa naziona kwenye taarifa ya habari ya ITV miaka hiyo, bei imepanda, bei imeshuka, na nakumbuka niliwahi kumuuliza babangu, bwana, hisa ni nini? Lakini jibu nilopewa silikumbuki, lakini sikupata yani sikupata kitu chochote kinachoeleweka. Kwa hiyo mimi sikuwahi yani nilikuwa nazionaga tu ITV, hisa ya kampuni imepanda, hisa ya kampuni imeshuka. Lakini baadaye ndo nikaja nikapata knowledge, na kusema ukweli hapa kaka Duka Huru alikuwa anasema ni muhimu watu kuwa na multiple source of income, kwa sababu mimi ni mmoja wa wahanga wa corona. Tunakumbuka brother Luvando, nakumbuka kipindi kile cha corona. Tuko kwenye lockdown, na mimi biashara yangu mimi nakodisha jamani screens kwenye event. Na biashara yangu ndo hiyo, na tumefungwa na sina kipato chengine chochote. Nategemea Luvanda hapa pati ya harusi anipigie simu, bwana basi lete TV hapa Mbezi Garden. Hakuna tena hizo simu. Kwa mimi ikabidi, nilikuwa na gari zangu 2 niweze kuziuza na niweze kurudi nyumbani Morogoro, nikaenda kufungua car wash. Lakini nashukuru Mungu, Mheshimiwa hayati Magufuli alitufungulia baada ya muda mfupi. Baada hapo ndo nilipoanza hii safari ya kujifunza kuhusu uwekezaji. Kwa hiyo cha kufanya siku hizi kama alivyosema brother Luvanda, materials yapo kwenye YouTube, vitabu vipo, ukiweza kusoma kwenye Google kuna kila kitu ambacho mtu anaweza akakifuatilia na kuweza kujua kuhusu uwekezaji. Lakini pia kaka, yes, unaweza kuattach hapo, kumekuwa na myths kwa Kiswahili ni nini? Dhana potofu. Kumekuwa na dhana potofu nyingi sana kuhusu soko la hisa. Yes. Kama ulivyosema, ni darasa ambalo lilikuwa halipo sehemu. Tena ITV au kama ni kwenye channels zingine ilikuwa inapita hapo chini kwa speed. Chini. Hata uelewi the exchange inamaanisha nini. It's like it's a minor thing, zinapita tu. Yeah. Lakini kumekuwa na dhana potofu, watu wengi wakiamini kwamba kuwekeza kwenye soko la hisa ni kama kubeti. Okay. Kwamba mtu anaona kama kama ninawekeza kwenye kitu ambacho ninaweza nikapata faida au nikapata hasara. Sina uwezo wa kujua kama nitapata faida au nitapata hasara. Okay. Bila kujua kwamba kuna elimu nyuma ya hiyo process ya uwekezaji ambayo ndio inakusaidia kufanya proper financial speculations ambazo zinakuwa either accurate, kwa sababu numbers mara nyingi hazidanganyi. Yeah. Either zinakuwa accurate au zinakaribia accuracy. How is hii dhana ina uhalisia wowote, na nadhani umekuwa ukutana nayo, na kama imekuwepo naomba utusaidie kuicorrect. Sawa. Watu wengi, kwanza tukisema betting, maana ya betting ni kwamba unabashiri. Haujui nini kitaenda kutokea. Kwa unabashiri kati ya A au B nani atashinda, si ndio? Sasa hii inasababishwa ni kutokana na watu wengi hawana elimu. Na wengi wananunua hisa, hawanunui biashara. Sio, umenielewa? Yaani wengi wananunua ile hisa inayouzwa sokoni. Yaani kwamba mimi nanunua tu kama sijui niwekeje niweze kueleweka, lakini unaponunua hisa maana yake unanunua biashara. Kwa ni lazima uweze kuijua ile biashara, uweze kujua fundamental analysis zake, uweze kujua financial statement zake zinasemaje, uweze kujua ni biashara gani wanafanya, na katika haya mazingira ya uchumi tulionayo, je, hii biashara itaenda kufanya vizuri au itaenda kufanya vibaya? Mfano, tuna corona, kuna Swissport. Maana yake automatically Swissport hawatofanya vizuri. Kwa sababu gani? Kuna corona na wao wanafanya ground handling ya mizigo. Sijui umenielewa? Kwa kuweza kujua hivyo vitu. Sasa watu wengi sana, mtu ananunua tu hisa kwa sababu kasikia labda kampuni inauza hisa zake. Mfano, kuna wanahisa wa Vodacom. Mpo Mtu alinunua tu hisa za Vodacom kwa sababu anaijua Vodacom, bila kuweza kuangalia financial statement zake zinasemaje, mali madeni yanasemaje, cash flow statement inasemaje, mapato matumizi yako vipi. Kwa hiyo kama hujavijua hivyo vitu, ndio utasema kwamba hisa ni kubeti.
Lakini mimi ninapotaka kununua hisa ya kampuni, kuna vitu ambavyo nitaviangalia. Nitaangalia tunasema kwanza macroeconomic factors, interest rate ziko vipi, nitaangalia pia uchumi unasemaje, nitaangalia management ya hiyo kampuni iko vipi. Nitaenda sasa kwenye financial statement zake. Ni kama vile mgonjwa, mgonjwa anapokuja lazima kwanza utaanza kumuuliza unajisikiaje na nini, alafu utaenda kwenda kwenye maabara. Sasa watu wengi hawafati hizo process. Mtu ananunua tu hisa. Yaani unakuta mtu anakuja kukuuliza, nimenunua hisa ya kampuni fulani. Sasa haiuziki. Mbona ile kampuni hawawezi wakanunua hiyo hisa ya hiyo kampuni? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba huyu alinunua hisa bila kujua hii hisa inafanyaje kazi, soko la hisa linafanyaje kazi. Kwa hiyo watu wengi sana wanasema kwamba ni kubeti kwa sababu hawafati misingi ya uwekezaji katika hisa. Kuna misingi yake. Ukiweza kufata misingi yake, wala hauwezi kupata tabu kabisa. Utasoma report, BOT wanatoa report, monthly economic review report kila mwezi. Utasoma taarifa ya monetary policy committee statement, wanatoa statement zao. Vitu vyote hizo report wanazozitoa zinaenda kureflect katika soko la hisa. Waziri wa fedha anatoa hotuba yake, we hausikilizi, haujui ni sekta gani itaenda kufanya vizuri. Si umenielewa? Unasikia kwamba viwango vya tozo vimepanda katika mitandao ya simu. Ile ni fundamental news kwa mtu ambaye anawekeza katika hisa. Unakuwa unajua kabisa kama viwango vya tozo vimepanda, itaenda kuathiri vipi uwekezaji wangu mimi nao wekeza. Umeelewa? Unasikia kwamba kuna project mpya. Serikali wanataka kujenga barabara kilomita 1000. Unatakiwa ujue kabisa hii habari Twiga Cement hapa ataenda kupiga hela kwa sababu kutahitajika cement. Okay. Yes. Good stuff. Makofi jamani, makofi kama unaona unaelewa. Kaka Luvanda, for high value people, kwa watu ambao kichwani wako vizuri upstairs, hakuna conflict ambayo ni nzuri yet interesting kama conflict of ideas. Yes. Na nadhani wewe kama mtu ambaye unafanya kazi na watu sana, working with people, unakutana na hili tatizo la kuwa maybe unakutana na mtu alafu mnatofautiana ideologically, but you guys still have to work together na mazingira mengine yanayofanana nayo. How do you work with people that you disagree with ideologically? Labda niweke katika perspective ya kimfano, for the sake of the audience, maana najua umeshanielewa. Yes. Unapokuwa kwa mfano, labda I want to work with Neema. Okay? Neema is very good, there is something that she does, lakini kuna ideas zake fulani ambazo sizipendi na maybe anaziproject openly as a professional brand. Now I'm talking about your personal brand yako. So wewe ni Luvanda, lakini pia wewe ni Anthony Luvanda as a person, lakini ni MC Luvanda as a brand. How do you make yourself comfortable working with a person that you disagree with? Another example, labda let's say wewe ni Chadema, okay? Yes. Mfano lakini. Na umeitwa kwenye event. Apurudia mfano. Weka mstari mfano. Pigia mstari. Labda umeitwa wewe ni Chadema, but you are an MC, you are a professional MC. Yeah. And you don't want the political ideologies to get in the way of you working with people. Unaitwa Chadema. How do you navigate through that? No, it's quite challenging, lakini kuna mambo kama matatu. Sidhani kama nitayaongea yote kwa sababu ya muda. Lakini la kwanza ni elimu. Dadangu hapa amesema elimu haina mwisho. Yaani hilo neno sio maanisha usome uwe na degree 7, hapana. Inamaanisha kwamba you have to keep on learning. Mimi katika maisha yangu nimejifunza na naendelea kujifunza kila culture, kila ideology for some weird reasons. Ndivyo nilivyo. Mimi napenda kujifunza. Yani I get dopamine by learning. And one of the ways ya kustimulate brain yangu iweze kuchangamka. Kwa mfano, kabla tujarudi kwenye mfano wa political example, kuna event nyingi sana ambazo ni za Waislamu mimi nimeenda kufanya.
na ni high ranking Islamic events. Na watu wanashangaa, wewe Luvanda Mkristo unawezaje kufanya event ya Waislamu? Lakini mimi nimewasoma Waislamu, ninaweza nikaongea hapa na ukajua kabisa mimi ni Muislamu safi, mpaka nitakapojitambulisha ndio utajua kwamba mimi sio Muislamu. Na lafudhi yangu mimi nikiwa naongea, nikiwa nakusalimia, nabadilisha. Nafikiri ndio kuna swali inaitwa kipaji. Kwa hiyo nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kaniambia pale, nikakwambia kaifa twaibu, wewe unasema twaibu, mimi nasema, au kama yule jamaa alisema twaibu, mimi sisemagi twaibu, nitakwambia twaibu. Ni could just blend in. But also I have element of respect. Mimi I respect everyone. Na hata nyumbani kwangu wanafahamu wafanyakazi. Wanasema ila wewe baba uko tofauti, maana wamepita pita kwa wamefanya kazi na mababa wengi. Kwa hiyo mimi tabia yangu ninamheshimu kila mtu. Mimi ukiwa extremist nitakuheshimu, ukiwa pia liberalist nitakuheshimu. Kwa hiyo ile inakusaidia usimjaji mtu. Mimi mara nyingi sipendi kuwahukumu watu, ndivyo nilivyo. So ideology mara nyingi huwa zina crash pale ambapo uheshimu ideology nyingi ya mtu mwingine. And I'll give you this. Imani yako wewe kwa mtu mwingine, sio niliweke vipi? Kwa mtu mwingine ni ushamba. Si kama ushagundua hiyo Yaani Muislamu anamuona Mkristo kama ni mshamba, alafu Mkristo naye anamuona Muislamu mshamba. Ila kwa Wakristo pia wanaamini, kwa mfano Mkatoliki anamuona Mruteli mshamba, ila Mruteli naye anamuona Mpentekoste mshamba. Alafu Mpentekoste anaamini hao wote hawaendi mbinguni. Alafu kuna mtu anaitwa Msabato. Msabato anasema kuanzia wewe na wewe na wewe wote mmekosea, mnasali Jumapili badala ya Jumamosi. Sasa ukiwa too critical, haya maisha huwezi kuishi. Yaani you must, mimi am a liberal. Unafahamu maana ya kuwa liberal? Liberal ni mtu ambaye, and I might be criticized by this, mimi nimekuwa ni mtu ambaye niko huru. Najiepusha sana na conflict of interest za watu wengi. Na huwa siko judgmental. Na hii itakusaidia sana kwenye maisha. Usijaji. Kuna vitu unasema don't judge a book by its cover. Nenda Kariakoo leo, unaweza kukuta mtu mshamba tu, kumbe ndio mwenye gorofa hilo. Kuna kijana mmoja alikuwa anaenda kutoa posa. Zamani kusafiri wa treni sio SGR inayoenda haraka. Zamani treni kwa ngumu sana, ilikuwa Tabora. Wamepanda kwenye hiyo treni, huyo mzee alipandia si Morogoro, kwa akawa hana siti. Mzee akawa amechoka sana. Lakini yule jamaa hakutaka kumpa msaada yule mzee. Na hata mzee sasa, bana naomba unisaidie ile begi langu kwa sababu kuna nafasi nichomeke. Yule kijana alikataa. Sasa no, hii mimi nimelipia hii mzee. Kwa hiyo nafikiri labda uangalie huko upande. Wamefika Tabora, wamelala, wameamka asubuhi wanaenda kwenye nyumba ya kuposa, anakuta yule mzee aliyokuwa anamkazia ndo baba mkwe. Ndio. Kiliumana. Kwa hiyo usimdharau mtu usiyemjua. Na ndio hapo tunapoanza kupishana kwenye ideology, kudharau watu tusio wajua. Lakini chuo kikuu sisi tulifundishwa kitu ukiwa unasoma political science, kuna somo linaloitwa philosophy. Kwa mimi nimesoma philosophy. Kwenye philosophy tunasema kuna kitu kinaitwa critical thinking and argumentation. Lazima unapojenga hoja zako, jenga katika weledi ambao unahusika moja kwa moja na mawazo yaliyothabitika. Lakini cha pili, heshimu mawazo ya mtu mwingine. Tunasema kwenye philosophy kila mtu ana haki ya kusikilizwa hata kama ni kichaa. Yaani hiyo ndo, hata kama mtu anaongea pumba, msikilize kwanza alafu ndo mwambie bwana ulizoongea pumba, ila ana haki ya kusikilizwa. Ukifanya hivyo kwenye maisha utajikuta kwamba utafanya kazi na ideology mbalimbali. Kwa hiyo ni muhimu kwa flex. Kwa mfano, nimeona mimi mtu kafungua duka, anasema bwana mimi Waislamu siwezi kuwauzia vitu vyangu. Mwingine anasema unaenda kuomba kazi, wewe Muislamu Mkristo? Mimi siajiri wa Kristo, au mimi siajiri Waislamu. Kuna Wakristo ambao ni very extremist. Anasema hawa Waislamu hawa wana nini, wanasema wana mapepo, si wana nini, wana majini. Yaani mtu anakriticize tu kwa sababu ya, sasa ukifanya hivyo uwezi kufanikiwa. Mimi nishaenda back in the days, nitakupa mfano mrahisi. Tulipokuwa tunaanza kufanya sisi UMC,
kuna ma-MC ambao wanaitwa walokole. Unafahamu walokole? Yani hizi ni sects zimegawanyika. Wakristo bwana tuna mbwembwe sana. Kuna hao walokole afu kuna walokole wenye msimamo mkali. Kwa hiyo ilikuwa MC mlokole mwenye msimamo mkali uweze kuwa MC kwenye harusi yenye pombe. Si unanielewa? Kwa mtu anakataa kazi, bwana harusi nitakuwa na pombe, siji. Hiyo siwezi kufanya. Sasa hizo ni imani za mtu binafsi. Ila unapotaka kutawala au kuwa katika high level ya maisha, na hii nawaambieni wote mlioko hapa, lazima ujifunze kutolerate idea and ideology za watu. Kwa mfano, wewe ni rais. Ukishakuwa rais wa nchi, maana yake si unakusanya kodi, wewe ndio unasimamia kodi za nchi nzima, si ndio? Ndio principal taxman. Haya, kiwanda cha sigara utakusanya kodi, utakusanya sadaka kodi. Haya, kiwanda cha bia utakusanya kodi, ukusanye. Haya, kuna baa pale inauza, utakusanya kodi, ukusanye. Hayo sio mapato ambayo sio halali kidini, lakini sio. Lakini unapokuwa na akili kubwa, lazima ujifunze kuna kitu kinaitwa kucompromise. Ndio uwezo huo wa kupambana na kufanya na ideology za watu. Changamoto tu inakuja kwamba watu wanaokuzunguka watakutafsiri vipi. Hilo lazima sasa upambane kwenye kitu kinachoitwa personal branding. Kwamba mimi nimejipambanua ni wa hivi, ni wa hivi. Mimi ni wa hivi, ni wa hivi. Watasema, sawa. Good stuff, good stuff. Makofi jamani, mbona mpige makofi? Haya, Jacqueline. Kuna msemo wa kizungu anasema don't put all of your eggs in one basket, au kwa kumsaidia Angel usiweke mayai yako yote kwenye kapu moja. Kwa maana kwamba ametolea mfano mzuri sana brother Abasi hapa. Alikuwa anafanya biashara moja, ile biashara ikawa hit na tatizo ambalo lilitokea duniani. Morogoro akapiga simu. Sasa wewe currently ni miongoni mwa watu ambao umeanza kuwa waumini ya hicho kitu. Sasa hivi probably unafanya kitu labda tunaelekea cha 5, si ndio? Why is that important to you? Okay. So kwanza mimi nataka nianze kwenye Biblia. Okay. Yeah, inasema kwamba upande mbegu yako asubuhi, pia upande mbegu yako jioni, kwa sababu hauwezi jua ipi itamea. Sawa. So tukija katika maisha kuna aspect mbalimbali. Kama wewe ni mfanyabiashara, tunajua mfanyabiashara unaangalia masoko. Na masoko huwa yanabadilika. Kama Abasi alivyosema, uzuri sisi wote hapa tuko katika event business. Sijui miezi yenu mitatu ya mwanzo ilikuwaje? Moto uliwaka. Ngumu. Moto uliwaka. Mimi ndio nilijua thamani ya shilingi 500. For once I'm telling you. Kwamba kumbe ukiwa na buku moja, ukiwa na buku jero unaweza ukala ukashiba na maisha yakaendelea. Kabisa. So market change, kwamba kuna muda demand ya kile kitu unachokifanya inaweza isiwepo. Kuna biashara ambazo ziko seasonal. Sawa, hata makazini. Mimi nafanya kazi kwenye auditing firm. Hata upande wa audit tuna season tunazita high season, kuna low season. Sawa. Hata ukiachana na market vile people priorities na preferences na change. Wateja hawa leo ilitoka sijui labda ni nguo sijui au ni nakumbuka kuna kipindi Zuchu sijui alikuwa anasuka rasta mpaka huku. Kila mdada alikuwa anasuka. Sawa. Kesho zitakuja sijui ni wig za hivi, kila mtu wewe kama ndio ulienda tu kwenye rasta manake umeshapoteza au kwa sababu preference na zina change. Sawa. So it's very important kuwa na multiple sources of income, kuwa na vipato vya aina mbalimbali. Sawa. Lakini hii inakuja baada ya wewe kuweza kutambua soko lako unapofanyia kazi. Hata unapokuwa mfanyakazi, mfano, inategemea na wewe unaiangaliaje ajira yako. Watu wengi unakuta mtu mwingine ukiwa unaiangalia ajira kama ni sehemu ambayo unateseka, unaumia, sijui mshahara ikutana, utaichukia. Yeah. Lakini mimi how I view employment, ninaichukulia kama ni sehemu ya mimi kujifunza. Lakini cha pili, yule bosi wangu ambaye ananilipa let's say mimi mshahara, yule ni mwekezaji
wangu kwangu towards kile kitu ambacho mimi nataka kuja kukifanya baadaye. Let's say ni biashara nataka kufanya. Kwa ule mshahara anaonilipa, that money is an investor to me. Kwa maana yake nitakachokipata nitainvest towards kuanzisha kitu kingine. Kwa hata kuwa na multiple source of income sio lazima start big. Unaweza ukaanza hata na mshahara wako ukatoa kidogo. Maybe ukawekeza hata UTT ikakupatia. Au ukawekeza kwenye hisa. Sawa. Au mwekeza. Exactly. Ukapata ile income, yeah, you start small then baadaye itakuja kuwa kubwa. You see? Yeah. So it's very important kuwa na multiple sources of income kwa sababu nadhani mimi mwaka huu ndo ilinihit sana. Nikasema I say enough is enough. Enough is enough. Yaani nahitaji kufanya kitu kingine. Yeah, kwa I had to open another business, you see. Lakini hiyo vinakuja kwenye mambo ya kama sasa na wewe ni mtu ambaye you are good katika kusave, unaweza ukatoa savings zako na kufanya kitu kingine ambacho kikakuongezea another source of income. Na kuna muda inakuwa Christmas to you. Zote zinamea. You see. Ya kwa umuhimu wa kuwa na multiple sources of income ni kwamba wakati moja ipo chini kuna nyingine inakuja ina substitute. Yeah. Nice. Brother Abbas, now that umeshatupa overview na general knowledge ya soko la hisa likoje, liko wapi, lina operate vipi, unaweza ukatupa for layman language, sio kwa lugha ya mtu wa kawaida kabisa, ukatusaidia how do you start getting in there, how does it work, unaanzia wapi, unaenda kufanya nini, how do you unafanyaje kaka, unaanzia wapi na how do you go about it? Sawa. Cha kwanza tukianza na hiyo sehemu ambayo watu wengi wanajua kwamba kuwa na hisa au uwekezaji katika hisa unahitaji mahela mengi, lakini kwa sheria za soko paka sasa hivi unahitaji hisa 10 tu za kampuni yoyote ambayo iko sokoni unaweza kuanza kuwekeza. Kwa hiyo kuna hisa ambazo zinauzwa paka 200, 250. Kwa hiyo hisa 10 tunazungumzia era ya chips mayai, ambayo ukiacha chips mayai na soda unaingia sokoni unaweza kuanza kuwekeza. Na kama ulivyosema compounding inafanya kazi katika hisa. Nikikupa mfano, benki ya NMB ilikuwa listed sokoni mwaka 2008. Bei ikiwa shilingi 600. Tunavyoongea leo bei ni shilingi 6000. Kwa hiyo imepanda mara 10 ya kile ulicho kiwekeza. Tukija kwa CRDB, tuiweke into perspective kidogo. Hebu let's assume 2006 2008. Yes. Tutumie tu hela fulani ya kawaida. Brother, 2008 nadhani ulikuwa sehemu fulani ambayo tunaweza tukakutumia vizuri. Kabisa, mimi ndio kwa nishamaliza chuo nafikiri. Nimepata ajira yangu ya kwanza benki. Shingapi fulani hivi ungeweza kuipata easily? Easily, yani kama 200,000 ya kuchezea ilikuwepo. Kwa sababu nilikuwa nalipwa 700,000 kama na nusu hivi. Ndio mshahara nilikuwa nimeanza nao. 200,000. Lakini tulikuwa tunaongea pia na Abbas na my sister pale. Nikamwambia kuna pesa ambazo tumezipoteza huko nyuma. Kama kwa akili hizi tulizo nazo sasa hivi tungezipata pesa zile wangetukoma. Tungekuwa tuko mbali sana. Kwa hiyo piga mahesabu hapo. Haya, tuseme 200,000. Let's nataka tutumie lugha ambayo ni ya kawaida kabisa ili mtu aelewe jinsi ambavyo time inaweza ikaleta mabadiliko makubwa sana kwenye finances za mtu. So tunashumu wewe ulikuwa on average ungeweza kupata 200,000 yako fulani ambayo iko kaa pembeni. Sababu 700,000 ukitoa 200,000 unabakiwa na 500,000. Unabakiwa na 500,000. Kwa bachelor hiyo unaishi. Ambayo hiyo ni 200,000 kwa mwezi. 200,000 kwa mwezi. So tuashumu let's be reasonable, tusitumie lugha ngumu sana. So tuashumu wewe kwenye miezi yako 12 hii 200,000 ungeweza kuisave at least kwenye miezi mingapi? Be as realistic as possible. It is 208 209 sijadisipo leo 2008. Yani kuisave kivipi? Yani set aside. Na usisubuke na uko sawa. Kama ni kila mwezi, kama ni kila mwezi inawezekana. Kila mwezi. Kila mwezi. So kumbuka mimi samahani nakatisha, nataka kuleta tu perspective ili watu pia tuwasaidie. Okay. Mimi nilikwambia nilikuwa najitolea. Nilivyokuwa chuo nilikuwa nafanya kazi, lakini kazi ilikuwa silipwi. Kwa mimi nimefanya kazi redioni miaka 3, silipwi hata shilingi 10. Na kuja kuacha, sio kuacha, na kuja kupata kazi ya benki
income yangu inatoka from 0 mpaka 700,000. Yaani ukisikia ofisa wa benki, ofisa kweli hela ninazo. Kwa hiyo kama huku nyuma nilikuwa naishi kama ndege na maisha yanaenda, sijui nile nini niamke nini. Sasa hivi una 700,000. Na 700,000 bro, mimi kusave hata nusu ya mshahara. Hata nibakiwa na 200,000, 500,000 iwekwe, na bado naweza kuendelea kuishi. So kwa sababu I want us to be realistic, let's go with 300,000. Kama ulikuwa huna hata 100, ukapata 700,000 abruptly, 300,000 you can set aside. Kwa sababu tunatumia lugha ambayo ni practical ni practical. Yeah, so let's say ulikuwa una uwezo wa kusave labda 300,000. Nataka nikuonyeshe tu ni jinsi gani you would have been a millionaire. Millionaire sio milioni. Nataka nikuumize roho kaka. 300,000 zidisha mara 12, mara 12. Mara 12. Alafu zidisha mara tuashumu ulikuwa mvivu. So 10 years. Ni 10 years. Let's give it 10 years. Okay? So mara 10. Ambao I'm pretty sure kwa sababu finances zako zilikuwa kusave hela isingekuwa issue. Yes. Hata kama ungekuwa unafanya constantly. Yes. So tunapata 36 million. Yes. 36 million, hisa moja ya NMB ilikuwa inauzwa how much? 600. So 36 million ni pesa ambayo ungeweza kuiweka kwa kuisave. Although hii sasa inakinzana kwa sababu ya time frame. Yani hapo unachotakiwa kufanya labda tupige ya mwaka 300,000 mara 12, mara 12, alafu mara 10. Mara 10 alafu mara 10 tena, sio? Kwa sababu kuna ile extension of value. Mara 6,000. Kwa sababu tuseme uliwekeza mwaka wa kwanza. Kwa sababu bei ilikuwa inaendelea kupanda. Ni muda sasa wa Luvanda kuonyesha jinsi gani mwalimu wa hesabu. Kwa hiyo kwa hesabu tu alikuwa anazingua. Kwa mtu kama aliwekeza milioni 3, kwa sasa hivi value ni milioni 30. Yes. Milioni 30, Yes. Kwa kama uliwekeza milioni 3 ukaweka ukaendelea na mambo yako, sasa hivi value ni milioni 30. So let's work with milioni 30. Yeah. Kwa hiyo na hapo kuna faida ya pili ambayo ni gawio. NMB imekuwa ikilipa gawio kila mwaka toka imekuwa listed mpaka sasa hivi tunavyozungumzia. Na gawio limekuwa likikua. 2006 gawio la NMB lilikuwa shilingi 16 kwa kila hisa. Mwaka jana wamelipa 381 kama niko sahihi. Kwa kila hisa. Kwa hiyo income yako imepanda mara ngapi hapa? Sasa kaka, kwa hiyo maana yake ni nini? Luvanda, naam, tunajitesa nini kaka? Inashangaa mambo hapo, ndio wanasema maisha yamerahisishwa. Kwa hiyo maana yake kwamba 381 tukitoa 16 alafu tukagawanya kwa 16, maana yake gawio lako limepanda kwa asilimia 2281. Your income. Sawa? Income yako umewekeza, umeacha kipato cha huo uwekezaji. Kwa hiyo tuchukulie mtu alikuwa na milioni 3. Akanunua hisa za shilingi kwa 600. Maana yake alipata hisa 5,000. Kwa hiyo mwaka wa kwanza alipata gawio shilingi 80,000. Mwaka jana amepata gawio shilingi milioni 1,905,000. Hiyo ni gawio peke yake. Ni gawio peke yake. Value imetoka kutoka shilingi milioni 3 kwenda milioni 30. Hiyo tunazungumzia NMB. Tukija kwa CRDB imetengeneza mabilionea wengi sana. Yeah. CRDB iliuza hisa zake for the first time 1996. Sawa? Ambapo hisa moja ilikuwa inauzwa shilingi 10,000. Tuchukulie mtu akawekeza 100,000. Sawa? Tukigawanya kwa 10,000 maana yake alipata hisa 10. So hapo umeashumu hiyo 100,000 iliwekezwa kwenye mwezi fulani mmoja. Yani wakati inauzwa wakati zinauzwa hisa zake. Ni one time buying. Yeah, one time buying. Okay. Nimechukua 100,000 nikaiwekeza nikaacha. Sikununua tena mpaka leo. Sawa? Ile hisa, katika hisa kuna kitu tunaita share split. Share split maana yake ni nini? Bei inapanda, inafika kipindi kunakuwa hakuna liquidity sokoni, kwamba watu wanashindwa kununua kutokana na bei. Kwa hiyo kampuni inaamua kuvunja zile hisa kuwa vipande. Kwa hiyo wanaweza wakasema kila hisa moja itakuwa hisa 100 au hisa 10 au hisa 3 ili ile bei ishuke. Kwa mfano bei imefika shilingi 10,000, tukiishusha mara 10 manake bei inarudi shilingi 1,000. Tukiishusha mara 100 manake inarudi shilingi 100. Unakuwa na more hisa. Okay. Sawa, kwa kama ulikuwa na hisa 1 manake zimegeuka kuwa hisa 100 bila wewe kuongeza chochote.
Sasa hichi kitu kimefanyika, naomba nitolee lock. Kwa hiyo hichi kitu kimefanyika mpaka sasa hivi hisa moja iliyonunuliwa 1996 imekuwa sawa na hisa 7200. Kwa maana yake hisa 10 ambazo zilinunuliwa kwa laki, maana yake sasa hivi ni 72. Sawa, bila wewe kuongeza chochote. Bei ya hisa moja leo ni shilingi 800. Maana yake ni milioni 57 na laki 6. Kutoka kwenye laki moja. Kutoka kwenye laki moja. Kutoka kwenye laki moja 1996. Aliyewekeza milioni 1 maana yake ni milioni 576. Yeah. Aliyewekeza milioni 10 maana yake ana bilioni 5.7. 10 million. Kristo. Ni 5.7 billion. Tumaini letu. Sawa. 30 years ago. Kwa hiyo I assume that was like 1996. Kwa kuashumu, nataka kuamini kwamba mzee wangu angeweza kukosa 196. Sio kweli. Kwa sababu nilikuwa naangalia hata dola wakati huo ilikuwa ni shilingi ngapi? Ilikuwa kama ni shilingi 500. So kwa tunazungumzia 100,000 ni sawa sawa kama na 500,000 ya leo. Au tuchukulia hata ilikuwa milioni 1. Bado nataka kuamini the same. Sio, umenielewa? Kwa kuna watu ambao waliwekeza that time leo ni mabilionea. Leo wanapata income kutokana na uwekezaji wao ambao waliofanya. Magawio toka kipindi hicho mpaka sasa hivi tunapozungumzia, CRDB imekuwa ikilipa gawio. Na Juni hapo tarehe 2 tunaenda kucheka sisi. Shilingi 65 kwa kila hisa. Passive. Amna books. Sihitaji mimi kutoa mguu wangu kwenda sehemu gani, napata passive income ambayo hata biashara zangu zikienda ovyo na uhakika kabisa kuna kahela kanaingia bila mimi kupata bugudha. Mimi wakati naingia kwenye hisa, gawio langu la kwanza lilikuwa shilingi 36. Sasa hivi limepanda mpaka shilingi 65. Na jana wametoa results za Q1 robo ya kwanza ya mwaka huu. Tayari faida imepanda. Nishapiga mahesabu yangu, gawio linapanda mwakani. Tukawekeza. Kwa kila mwaka mimi gawio langu linakuwa linafanyaje? Linapanda. Jamani, mnamuelewa mwalimu? Mnamuelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho tunahitaji kuwekeza. Mbaya zaidi au najisikia vibaya kwamba soko letu linatawaliwa na foreigners. Sisi wazawa tunashindwa kumiliki kampuni zetu. Benki kama CRDB, the biggest bank in Tanzania, all over Tanzania ipo. Hisa yake bei rahisi sana shilingi 800, lakini watu wanashindwa kununua. NMB, the most profitable bank in Tanzania of all time. Hisa zake ziko sokoni kwa shilingi 6,000, unaweza ukanunua leo na ukaweza kupata gawio. Kwa tukija katika swala la pili ambalo ulikuwa umezungumzia, mtu anaanzaje kuwekeza? Cha kwanza ni lazima uweze kufanya fundamental analysis ya kampuni unayotaka kununua. Hapo ndipo ambapo unapotengeneza faida. Sio, umenielewa? Yaani pale kwenye fundamental analysis ndipo ambapo elaborate fundamental analysis. Fundamental analysis ni kuweza kuangalia mambo ya msingi katika hiyo kampuni. Leo mimi nikija kukwambia na nataka uwekeze katika biashara yangu, kuna vitu utaniuliza. Yaani kuna vitu lazima utake kuvijua. Umeelewa? Bwana, mapato yako yapoje? Faida zako zipoje? Kama kuna hasara, kuna nini? Kuna wanahisa wengine, management ipoje? Kwa hiyo kuna vitu vya msingi ambavyo ni lazima uviangalie. Kwa hiyo kwa haraka tu, cha kwanza ambacho ni muhimu kabisa kujua, hii kampuni inafanya biashara gani. Kuna mtu juzi hapa amenicheki ananiambia nimewekeza Afriprice. Hivi Afriprice inafanya nini? Kwa kanunua hisa wakati hajui ile kampuni inafanya kitu gani. Kwa hiyo ukijua kampuni inafanya kitu gani, inakusaidia wewe kuweza kujua kwamba hii kampuni biashara yake wanayoifanya inaathirika na mabadiliko ya kiuchumi, au ni biashara ambayo tunasema ni defensive stock, kwamba yenyewe uchumi uwe mbaya, uchumi uwe mzuri, yenyewe itafanya vizuri. Mfano, leo TANESCO akiuza hisa zao, mimi nitakuwa mtu wa kwanza kwenda kununua. Kwa sababu nani ambaye atumii umeme? Wachache sana. Corona ikiingia hapo utasema kwamba mimi situmii umeme. DAWASA, sukari,
Umeelewa? Kwa ni vitu ambavyo tunasema utilities ambazo mtu anavitumia kwenye maisha yake ya kila siku. Na kuna kampuni ambazo zenyewe zinaathirika na uchumi, cyclical stocks tunaziita. Kwa mfano banking sector ni sekta ambayo uchumi ukifanya vizuri yenyewe itafanya vizuri, uchumi ukifanya vibaya yenyewe itafanya vibaya, kwa sababu biashara yao kuu ni kukopesha. Uchumi ukiwa hauko vizuri, watu watashindwa kulipa mikopo yao, tunakuwa na mikopo chechefu, non performing loans. Non performing loans zinaenda kula faida ya benki, kwa sababu wataweka provision pale ya kutosha kuweza kukava ile mikopo chechefu. Kwa ni lazima ujue kabisa biashara unayoiwekeza uijue vizuri. Mimi kuna watu wananiambia ayue banker. Sijai kusoma finance, sijai kusoma banking, sijai kusoma kitu chochote kuhusu hicho. Ila kwa sababu nimewekeza katika biashara ya benki, ili nibidi nijifunze kuhusu benki inavyofanya kazi. Wanapataje faida? Wanapataje hasara? Nikiona nini katika uchumi, nijue kabisa kwamba benki inaenda kufanya vizuri. Kwa hiyo hapo ndipo kwenye msingi kabla ya kuwekeza. Excellent. Ndipo hapo ambapo utatengeneza faida au utatengeneza hasara. Sababu mtu mwingine anasoma tu anaambiwa bei ya hisa ikishuka unatakiwa ununue sana. Umeelewa? Kwa nini inashuka? Ndio swali ambalo unatakiwa uweze kulijibu. The why part. Why? Kwa nini inashuka? Kwa sababu wewe unaweza ukakuta inashuka ni kwa sababu kampuni imekopa deni kubwa ambalo wanashindwa kufanya repayment. Kwa hiyo wanatengeneza hasara. Wewe umeingia tu na mentality kwamba nilimsoma Warren Buffett kwamba hisa zinaposhuka bei mimi niende nikafanyaje? Nikanunue. Lakini inawezekana inashuka bei ni kwa sababu tu ya hali ya kiuchumi in general. Watarecover warudi. KCB wakati wa kabla Ruto hajaingia bei ilikuwa ni shilingi 900. Alivyoingia political issues wote tunazijua za Kenya, bei ilishuka paka 285. Lakini leo tunavyozungumza imerudi tena kwenye 800, inaenda pale pale kwenye 900. Kwa mtu ambaye alijua alinunua za kutosha zikiwa 200. Zikiwa 200. Okay. CRDB kipindi cha corona ilirudi paka shilingi 95. Bei ya kila kutoka 510. Ilirudi paka shilingi 95. Kwa sababu watu wamepanic, corona na nini, lakini ni vitu ambavyo leo ni shilingi ngapi nimekwambia? 800. Kwa hiyo mtu aliyewekeza 2019 wakati bei ni shilingi 95. Hiyo 2019 unajua juzi tu. Ni juzi. Hata bwana anaweza kuwekeza. Alikuwa kashaanza kwa MC. Sawa. Maana yake ulichokiwekeza kimepanda mara 8. Yeah. Kutoka shilingi 95 tu shilingi 800. Kuna biashara physical ambazo ungeweza ukawekeza pesa isikupe mara 8. Sasa imagine wewe passively umetulia na bado hapo magawio shilingi 17, shilingi 22, shilingi 36, shilingi 45, shilingi 50 na sasa hivi unaenda kula shilingi 65. Jamani, mnamuelewa mwalimu Kwa kila hisa. Mnampata mwalimu Sawa. Na ni uwekezaji ambao mimi nasema kabisa kijana yoyote ambaye anataka, kwa sababu hisa ni biashara. Kuna mtu ambaye anasema sina muda wa kufanya biashara. Chukua hela yako, nenda kanunue hisa ya CRDB, ya NMB, ya kampuni inayofanya vizuri. Nione mimi, nitakufanyia consultation kampuni gani. Mabrokers wana free consultation, watakwambia kampuni gani ununue, uweze kuwekeza leo na uweze kufaidika kwenye uwekezaji wako. Na swala la, kwa hiyo baada ya kufanya fundamental analysis na umeweza kujua ni kampuni gani inafanya vizuri, umeshaamua kwamba nanunua kampuni fulani, unafungua kitu kinaitwa CDS account. Unafungua CDS account, siku hizi imerahisishwa. Kuna app ya hisa kiganjani, unaidownload tu hapo sasa hivi, hata ukitaka itakuelekeza maswali, inatakiwa tuwe na namba yako ya NIDA. Ukishamaliza kufungua CDS account, you are good to go. Unanunua hisa zako na unakuwa mwana hisa. Ujanja ni kuwekeza jamani, yani asikudanganye mtu. Ujanja ni kuwekeza. Afu uzuri sasa wa hisa ni kwamba ukiwa na hisa nobody knows. Yani zile black tax zinakuepuka. Umeelewa? Mimi hapa nikikaa unajua nina hisa ngapi?
ujui, au sio? Unaweza ukapishana tu na mimi ujui, au sio? Lakini kumbe nina mpunga unaingia hapo junior hapo, umeelewa? Kwa sababu ushasema kwenye podcast watu wataruka na wewe. Ukiwa na apartment na nini watu za fulani zile hodi kila siku. Jamani, kama mme notice maelezo ambayo